kupata kibali na kitu kizuri kizaliwe kwako iko na gharama. Wakati Abeli anatoa sadaka ya maana, Kaini anamwona mjinga na Kaini anamcheka. Abeli alipopata favor kwa Mungu, Kaini akamkasirikia. Sema amen. Wakati unavuna kitu kizuri, wengine wanakuona mjinga, lakini saa yaja, lipa gharama. Kesho utavuna mama, hautaenda hasara. Somesha watoto, utavuna. Kesho utavuna. Amen. Binti wangu, jitunze wakati umechumbiwa. Utaenda kwa ndoa, utaoleka kwa heshima na utazaa kiheshima na utapata heshima. Lakini kujitunza, kila mume anakutaka zini na wewe hakuchafue, ni gharama. Ni gharama kujitunza. Lakini ukijitunza, baraka zaja kesho. Mtumishi wa Mungu, utaona wasichana wengi wazuri. Tunza kile ambacho uko nacho, usije ukaharibu. Yesu akiwa na wewe na ameishi na wewe, utavuna huduma yako mbele. Ya ulimwengu yanaisha, lakini Yesu atabaki na wewe milele. Aliyeokoka, tunza uokovu hata kama wanakutukana. Please, uokovu ni gharama. Tunza. Ulinunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, bei ghali. Tunza kile ambacho uko nacho. Ukivaa dera, binti wangu, sio ujinga, ni kujitunza na kuwa na heshima mbele ya watu. Amen. Kunyoa nywele zako mtu, kama mtu mzima, sio kama yoyo, kama mtoto kijana wa mtaa. Vaa kiheshima, nyoa nywele kama kiheshima. Ishi na heshima, sio ujinga. Even though iko na gharama, lakini kesho utakuwa na kibali mbele ya watu. Yeyote anayesema nimeokoka na Yesu ni Bwana, please, umefanya agano na Yesu kupitia kwa damu yake. Tunza, tunza, tunza. Wokovu ni gharama, tena sana. Kuna mambo sitaki in my ministry, sitaki nichafuliwe katika huduma yangu. Amen. Manake nilipata kwa gharama, machozi, nikilia kwa nyumba peke yangu. Sikuona rafiki hata mmoja. Leo hii Mungu amenipa marafiki, nimetunza. Nimetunza. Na leo hii neema na kibali ambacho niko nacho, iingie ndani yako na watoto wako, kibali ikufuate, hautaenda sara. Kwa damu ya Yesu ukombolewe. Inaitwa kibali, kiko na gharama. Noah akatoa sacrifice, na maandiko yanasema Mungu akasema the order of Noah's sacrifice pleased him so much. Na Noah akafurahisha Mungu na matoleo. Mungu akasema kamwe tena sitaharibu dunia na maji tena. Noah aligeuza akili za Mungu na sadaka yake. Abeli akafanya Mungu akampenda kuliko ndugu yake na sadaka yake. Hana akapata mtoto mzuri aliye na nyota kuliko Penina na sadaka yake. Amen. Yule mwanamke aliyemkaribisha Elisha akapata kibali na chakula, sadaka yake, na kazaa mtoto ambaye ilimshinda kuzaa. Na maandika sema alikuwa tajiri sana. Sana. Alikuwa tajiri sana. Lakini hakuwa na mtoto. Mwanangu, yale ambayo uko nayo ni kidogo sana. Kaa na Mungu na Mungu kule kwako. Mungu akishiba kwako, hata kama ni kidogo utashiba milele.